Mtumishi anyadiwa maana kwa jokadamu ni mlikuwa kinadamu wakeje keje ni mali yetu tumshadia tu ni wa Yesu
Yesu. Apa Yesu. Hallelujah. Mabi wudu dako. Ni mwana wa mke. Minu pinge yidu chocheko. Atambeba mwujutisha. Mabi menobe nesa. Mama chete na sara. Tupiru pingu wie. Ufutele kenu wa kichwa. Watu na rano arano kanimabu. Atashoma na mnidimisa kiwa mali. Nikliewe jima na saina kanuguli vikopu. Kuna vipu munga takutawa na mbegu lako. Watu nikliewe ke. Kuna manane. Manaka Jehova. Lazima Jehova. Nuguli vikopu. Atakutawa na watoto wako. Ini Yo wadwa manubira
wenzetu tumbao lisukuma wangi jema na udhira mbio dhilamu wa juu utoke uko na walio lisukuma mbio na tuko nyuma yako mbio dhilamu wa juu utoke ambio tuko nawe omera wewe dhalamu dhalamu wewe mbaye utemwa juala niliomba siku ine tumbo ikakaa hivyo jema na udhira ni wa juu utoke kunuru uzima yako waione tuma ena uombe ni wanafunga simu irinjo sikia nitrigi kama daka wa temo na nyashaona dimajini wao kuna vile zima tupende Mungu alete Yehova ndo neno bali nataka neno mkono wako wakili Yehova ndo neno bali nataka neno mkono wako Yehova ndo neno bali nataka neno mkono wako atiko wachane amele ile jambo sadwa yalo msalaba nataka neno bili msalaba Yesu nuruka kwa ya Yesu aleta neno bili sadwa yalo msalaba nataka neno bili msalaba huko kuna wichi palme takota nyuma choko kwa kina me sema mimi mkutano wachane haleluya sema haleluya orwa orwa aduare dicho moro nataka mume mudu chuna kitako mamelka Asimame na mke mleke hapa. Kinyo tijo saibaka. Na watumishi wako hapa. Mbona joki doki kwe? Kakene nonya saibaka. Waina mani wakiona Mungu mbele. Yurijo. Sikia. Okipimne bano. Auta tendea binadamu. Itimo nenya saibaduo. Unatendea Mungu mkuu. Manuku ulika moro. Alikupoa maali. Sabaku mameyo samoro mato nyalo piu nenya saibaka. Kiini mtu natumikia Mungu. Enke mato paru kumonyoba ikone. Akikumuke male motolewa na Mungu. Apenjine uri menwa. Nakumiza ukulila wetu. Namanunge univelebe metoka. Aliejiwa ya nado endesa gari. Jumoku noda akichuduka. Kuna wengine walisi hapa matepeni. Tindidwa mkama kolo oge udirunda. Wanapatu wengine mzenga nyumarunda. Namanunge. Nani angajua? Mini beseleka lupumia chiali nyalupini limiti. Elupumia moja itakuwa mikono ni mwako. Wanike nyoba jihoba kono mabo. Ukuna ulia telewa bala jihoba. Umiyo samulu wakini jihoba. Nipole samulu ya sama jihoba. Kumigola. Mali manitoa. Ikumibia koda. Mali ulenda na mimi. Ichupe koda. Ukifika nami. Aluke ni ebeneza. Nakuita ebeneza. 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 Nichuma ukene manuaro. Uyo mume unataka uchunage melkani. Asimama na uyo mtumishi melka. Upaki Yesu. Amina. Uchunage melkani. Asimama na mtumishi melka. Orwake, orwake.